Ndugu viongozi na washiriki, dhamira ya serikali ya awamu ya 6 ni kuongeza bajeti ili kuhakikisha wanafunzi wahitaji na wale wanaotoka katika familia za kipato cha chini wanapata mikopo au ruzuku kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu. Na sasa hivi tuna kauli mbiu ya elimu ujuzi. Na ongezeko la fedha za mikopo na ruzuku linatarajia kuongeza idadi ya wanufaika wa mikopo kutoka 245,384 kwa mwaka wa masomo huu uliopita hadi kufikia 252,773, ambapo sasa hili ni ongezeko kubwa, na wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanaongezeka kutoka 81,000 hadi kufikia 88,000. Sote tunafahamu kuwa wanafunzi wanufaika hawa ni Watanzania, wadogo zetu, watoto wetu, majirani zetu, na ndio wataalamu watakao kuja kutuhudumia wakihitimu masomo yao. Kwa sababu hiyo, hatuna budi kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza fedha na wigo huo na fursa zaidi kama nilivyozitaja. Naomba tupige makofi. Ndugu washiriki na viongozi, kati ya mambo niliyozungumza muda mfupi uliopita ni nia ya serikali kuendelea kutenga fedha za kutosha kulingana na mahitaji ya wanafunzi. Kama nilivyokwisha eleza kuwa mwaka huu wa fedha wa 2025/26 serikali imetenga jumla ya shilingi 916.5 bilioni kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu, vyuo vya kati na fursa za ufadhili za Samia Scholarship. Serikali imetimiza wajibu wake na imekuwa ikifanya hivyo kila mwaka. Katika mnyororo wa ugharimiaji wa elimu ya juu, wanafunzi na viongozi wao wana wajibu wanaopaswa kuutekeleza. Ninafurahi kuona kuwa viongozi wa wanafunzi hao wamealikwa hapa. Aidha, ninawapongeza kwa kuchaguliwa hivi karibuni, kwa wale wote ambao mmepata madaraka hivi karibuni, na muendelee kutoa ushirikiano mnaotoa kwa serikali. Nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba hii, naomba niseme neno kwa wanafunzi na viongozi wa wanafunzi. Narudia tena, nimeshaanza kusema. Mna wajibu wa kusoma kwa bidii ili kuhitimu masomo yenu ndani ya muda wa programu mlizodahiliwa ili kuweza kushiriki katika ujenzi wa taifa. Aidha, mna wajibu wa kushirikiana na management za vyuo vyenu katika kubaini na kutatua changamoto zinazojitokeza bila kuzua hofu na taharuki miongoni mwa wanafunzi.